Karama ya shirika la masista mtakatifu Gemma Galgani ni kumuhubiri Kristo mteswa. Katika kozi yetu, mimi nilikuwa ni level 3 na tulijifunza mambo ya social enterprise mbalimbali, lakini pia namna ya kuzisimamia hizo social enterprise tunazoanza na kuangalia fursa mbalimbali kadiri ya mazingira yetu. Mimi nilishiriki kwenye level 1 kama viongozi wa kuwaongoza katika miradi ambayo tunatarajia kuifanya. Na nilishiriki, tumepata elimu nyingi. Elimu ni mtambuka, unaposema mtambuka maana kuna mambo mengi ndani yake. Tumepata uongozi, tumepata namna ya ku manage time, tumepata jinsi ya kuishi na watu utakaowaongoza, jinsi ya kupanga mipango na mambo ya kadha wa kadha. Project yetu tuliyoichagua ni kujenga shule ya msingi katika mkoa wa Dodoma, Dodoma mjini. Project ambayo ipo itatusaidia pia kwenda mbele zaidi. Kwa maana kwamba tutakapopata wanafunzi wa kutosha, pia tutahaya watu wa kufanya kazi ambao watahudumia hawa watoto. Na tutakapopata manake kama shule vituo vyetu project ndogo ndogo ambazo zinasaidia tuanzishe hili lilopo. Tunaamini kwamba hii pia itategemea kwenda pengine kuanzisha hata sekondari. Kwa kifupi tu, kwa kweli kabla ya training tu, nilikuwa mimi ninajaribu kufanya shughuli nyingine za uzalishaji kwa ajili ya kujipatia kipato mimi kama mtu wa finance kwa shirika. Lakini kitu ambacho nilikuja kuona kweli tunakosea kabisa baada ya kupata mafunzo, nikagundua ni kweli kuna kitu kina misi. Ndio maana tunafanya kazi lakini hatuendelei. Tunachanganya huduma na biashara ndani yake. Sasa kwenye mafunzo tuliambiwa kama mmechagua social enterprise kwa ajili ya kupata kipato, isichanganyike na huduma. Lakini pia tulijifunza namna ya kusimamia miradi. Kwa mfano labda umepata bahati kuna mwekezaji anafanya na nyie, ni vizuri kuwa unawasiliana naye, unampa mrejesho kwamba mradi wetu kwa sasa uko hapa, kwa sasa umefikia hapa, na kama hata kuna kitu alitoa kwa ajili ya kukusupport kwa mradi wako, ni vizuri kuwa unampa feedback. Mimi nilivyotoka kwenye mafunzo yale, nikajaribu kuunganisha. Kuna watu ambao walikuwa wanatusaidia kazi kama vibarua kwenye kufanya hizo organiki, lakini sasa tayari nina kikundi cha akina mama Kibaigwa ambapo pia tuna shamba letu la korosho na wafundisha hizo organiki na wanafanya bustani. Basi nimeshawaunganisha na watu ambao wanaweza kuwauzia, na kutoka wao kwenye hicho kikundi wanaweza kukopeshana pesa kutoka pale kwa ajili ya kufanya huduma nyingine kwa familia zao. Mafunzo yale yametupa mwanga mkubwa sana, lakini pia nimepata ujasiri wa kuwasiliana na watu. Kwanza mradi ulianza kama vile tulivyokuwa tumependekeza sisi kwamba tutafanya mradi wa ujenzi wa shule. Tulivyotoka huko tukamweleza mkuu, kwa sababu hatukuwa na kitu chochote cha kuanzia, lakini tukasema kutokana na hizi shughuli zetu tunazozifanya ndogo ndogo tuweze kukusanya kitu kwa pamoja, hatimaye tuweze kuanza kitu. Kwa bahati wala ushirika lilikuwa limenunua tu eneo. Basi tukaanza kidogo kidogo kutokana na hiyo michango ya masista tukawahamasisha, na tunamshukuru mkuu wa shirika alitupa fursa ya kuwafundisha wenzetu tunapokutana kwenye mikutano namna ya kufanya biashara ndogo ndogo ambazo ukiwa na malengo zinaweza zikakupa kitu cha kuweza kuweka kwa akiba alafu baadaye tukakitumia. Mpaka sasa mradi wetu umefikia pazuri, tumeshamaliza ujenzi wa madarasa kama tulivyoonyesha. Malengo yetu makubwa kwamba mwezi wa kwanza shule iweze kuanza. Tawashukuru sana SBVP kwa ushirikiano wao na mashirika, kwa namna ya pekee kwa shirika langu. Masista wangu walioshiriki semina na warsha wamejifunza mengi yaliyowasaidia na wamelisaidia sana shirika, kwa sababu wamejifunza namna ya kufanya biashara na namna ya kuweza kuliendeleza shirika.
Mwanzoni mimi binafsi nilikuwa siwaelewi wanaposema tufanye biashara. Nikamwambia sasa mbona utume tunaingiza utume ndani ya biashara? Wakaniambia hapana mama. Biashara ni biashara na utume ni utume. Yaani tunaenda tukifanya utume lakini na biashara lazima tufanye kwa sababu tunahitaji fedha kwa ajili ya kuendeshea shirika. Kwa nafasi hii nianze kwa kuwashukuru wafadhili wakuu ambao ni Hilton Foundation, lakini pia tushukuru Akweka ambao ndio kama waunganishi wetu wakubwa na Hilton, lakini kwa namna ya pekee Strathmore ambao wanatupatia haya mafunzo kwa sababu wao ndio wanafanya utekelezaji ambao unatufikia sisi. Kwa hivi tunawashukuru sana. Elimu tuliyoipata ni kubwa sana. Hata kama mtu hajakupatia pesa lakini akikupa elimu, akikupa maarifa, amekupa utajiri mkubwa kwa sababu kwa elimu hawezi kuninyang'anya. Kwa pesa anaweza kupoteza au kwa gari anaweza kuharibika, lakini kwa elimu amenijengea uwezo mkubwa sana ambao mimi nitaendelea kufanyia uzalishaji kutoka huko. Asante sana.